Kitabu hiki nimepata mara nyingi kuonesha hapa, kinaitwa Mossad, The Greatest Missions of the Israel Secret Service. Hichi kitabu nilikinunua uwanja wa ndege wa Maskati, Omani, mwaka wa 2015, ilikuwa siku ya Jumatano tarehe 30 Disemba. Hichi kitabu kina mengi na nadhani waandishi nia yao hasa ilikuwa kutia hofu, kuonyesha uwezo wa Wayahudi katika kuua wale ambao wanaona ni maadui zao. Lakini leo sitaki kuzungumza hichi kitabu, nimekileta hapa kukuonyesheni kwa kitu kimoja tu. Mwisho wa kitabu hiki, sehemu wanaita epilogue, kuna sura hii umeipa anwani War with Iran, yani wanauliza vita na Irani. Lakini hasa hapa wanaeleza vile mashambulizi yao ya Entebbe Airport maarufu ambayo tokea Julai tarehe 4 mwaka wa 76, wakati wa Palestina waliteka ndege, wakachukua ndege wakaileta mpaka Entebbe. Ni kisa maarufu. Ninachotaka kusema hapa ni kuwa hii video niloifanya nikaeleza uwezekano wa Marekani, Mungu apishe mbali, kutumia kuipiga Irani nuclear, na labda katika kuondoa bughdha hii Pakistani nayo itatishia kuipiga Israeli nuclear. Sisemi kwa itakuwa imepiga, hapana. Kama itajulikana kuwa kuna mipango hii, na hili jambo limekuwa likijirudia mara nyingi, ukitazama katika mitandao huru ile utakuta wanasema kuwa mara kwa mara wanasema hili jambo la kuipiga Iran na nuclear linakuja, na si jambo jepesi, jambo zito. Sasa ninachotaka kusema hapa ni kuwa Wamarekani hawakutegemea kama Irani itapiga vituo vyao vyote vilivyokuwa Gulf. Hakutegemea. Na leo Wamarekani wamejikuta baada ya vita hii hawana chochote, si Bahrain, si Kuwait, si Jordan. Hakuna kitu. Zile bezi zote zimepigwa, ziko chini kabisa. Na ni wazi kuwa kuweka upya bezi katika nchi zile, hili litakuwa ni somo jipya. Somo jipya kwa Marekani na somo jipya kwa nchi hizi za Kiarabu. Lakini kitu kimoja ambacho nitakirudia tena ni kuwa Wamarekani hawakutegemea kabisa, haikupitikia katika akili zao kuwa katika vita hii ili kujitetea Irani itapiga bezi zao zote zilizokuwa Ghuba. Na hali kadhalika bila shaka katika fikra zao hapo mwanzo, naamini sasa wanaweza kuwa wanafikiria kuwa huenda katika kujitetea hizi nchi ya Kiislamu ambayo ina nuclear ni Pakistan. Pakistan inaweza ikifanya lile ambalo sisi hatukutegemea kama Iran itapiga bezi za Marekani. Marekani hakutegemea hili. Lakini vile inawezekana hawakutegemea. Labda sasa, unaweza kuwa kuna minong'ono inawajia kuwa ili kuondoa hii bughdha ya Marekani, Mashariki ya Kati, kuwa wanaweza kushambulia mtu yoyote, nchi yoyote, wakati wote wanapojisikia, kuwa
wao, kama vile Irani ilivyopiga bezi zao katika nchi za Ghuba kuwavunja nguvu wa Marekani, basi Pakistani itapiga nyuklia Israel. Ni jambo ambalo hata kila ukilifikiria linatisha, na si tu kuwa linatisha, manake linamfanya mtu yoyote afikiri nini itakuwa matokeo yake. Marekani inaweza ikarejesha nyuklia dhidi ya Pakistan. Nini itakuwa matokeo yake? Israel itarejesha nyuklia dhidi ya Pakistan. Nini matokeo yake? Fikiri tu katika akili, dunia yote na dunia ya Mashariki ya Kati itakuwaje? Lakini kubwa ambalo ndio tunapaswa tulitizame zaidi ni kuwa na haya yote yatokee kwa kipi? Hii dhahma yote, huu msiba wote, hili janga lote, janga ambalo hakuna mtu ama hata kufikiria lilatia woga, yote haya kwa kutaka nini? Na kwa kutafuta nini? Na kwa ajili ya nini? Kwa sababu taarifa zinasema kila rais wa Marekani aliyefatwa na Israel kuambia kuwa waanze vita na Irani alikataa. Obama alikataa, na walipotishia kuwa basi sisi tutaanzisha vita, tutapiga nuclear, Obama akaambia pigeni. Lakini si kama anaambia pigeni kuwa amewapa idhini wapige, maana kule pigeni muone nini kitatokea. Hamtojuta nyinyi peke yenu, tutajuta sisi sote. Na hili Rais Kennedy aliliona na alisikitika sana kuwa Wayahudi wameweza kupata nyuklia kwa siri na kwa udanganyifu, na alijua nini matokeo yake. Matokeo yake ni kuwa na zile nchi za Kiarabu zilikuwa pale nazo zitafanya juhudi kupata nyuklia. Sasa hapa ndio tulipo leo, kuwa tunazungumza huu uwezekano wa matumizi ya nyuklia ya nchi tatu: Marekani, Pakistani na Israeli. Lakini sio tu uwezekano, Mungu apishe mbali, endapo litatokea, tutakuwa na dunia gani? Hili ndio jambo ambalo watu wenye kupenda kutumia bongo zao kufikiri katika hizi tunazoita geopolitics wanajiuliza, na kila mtu anaomba mpaka Marekani wenyewe kuwa Trump atulize akili yake, Marekani atulize akili yake, atoke kwenye vita na maisha yaendeleo kama ilivyokuwa juzi na jana. Nimeamua kuzungumza hili kwa sababu video hiyo iliyopita nilizungumza kuhusu uwezekano wa Pakistani nayo kuingia katika vita ya nyuklia imevutia watu wengi. Katika muda wa saa 6 tu watu 1200 wameingia, na baadhi ya jamaa zangu wananipigia simu kusema hii umezungumza kitu, lakini mbona huja kwenda zaidi? Umekwenda zaidi, naona kama umepunguza muda. Mimi naona kuwa ile swali lilikuwa swali muhimu, ni kuwa watu waone uwezekano jambo hili.
Inawezekana labda hatujasikia wachambuzi wakubwa wakilizungumza hili, lakini kwa mbali nimepata tetesi kuwa Pakistan wana kitu wanasiasa wanaita listening post. Mtu analitupa neno mahali, anajua lile neno litafika mahali fulani, na analitupa kama vile kwa bahati mbaya tu, ili lifike lipeleke ujumbe, na hili limepata kusikika. Na hiyo listening post ndio iliyopeleka mbele, na mpaka leo sisi katufikia huku kwetu Afrika. Na dunia kama ilivyo imekuwa kijiji leo. Ukiweka kitu kwenye mtandao, basi dunia nzima umewapa habari. Sasa hii ndiyo habari ambayo sasa hivi naamini inashughulisha dunia, na unaweza kusema ukienda ndani zaidi kuwa Marekani, naona kama taratibu Marekani, kwa sababu vile vishindo vya mwanzo sasa hivi havipo tena. Kumekuwa na hali ya utulivu kiasi ambacho jana usiku nilikuwa natazama television moja, kipindi kimoja, yule anahojiwa yuko Teherani, mwenye kumhoji yuko nchi nyingine, anamwambia natazama hiyo background yako ya taa za usiku, naona imetulia, hakuna wasiwasi. Na yeye anamwambia yule anemfanyia mahojiano, kuna wakati nilikuwa nikikuona na wasiwasi wa kusema labda unaweza muda wowote ukauliwa, lakini hali ilivyo tu katika hali kuwa hakuna vita, hakuna amani. Na hali kama hii hakuna mtu asioitaka. Watu hawataki vita tu, lakini hakuna vita, kuna amani, tunaweza tukaishi nayo. Na kitu kingine ambacho ndio kimenishangaza wakati napitia kitabu hiki, natizama ile epilogue, na nimeshangaa, kwa nimesoma siku nyingi nimesema. Kitabu hiki kinasema kuwa Wayahudi walikuwa wanajua muda mrefu kama Irani ilikuwa inachimba chini ardhini kupeleka silaha zake, na ikawaeleza Marekani kuwa kuna kazi kubwa ambayo wanaifanya Irani, wanachimba ardhi, wanakwenda chini, wanapeleka silaha chini. Sasa unaweza kusema kuwa Wairani siku nyingi walikuwa wanajitayarisha kwa vita hivi. Siku nyingi walijua kuwa watakuja kupigana nao. Sasa nani ambaye kujitayarisha katika vita hivi kiasi ambacho leo yamewakuta kilichowakuta? Marekani alidhania kuwa hivi vita vitakuwa kama kawaida, business as usual, tapiga wataondoka, kuna shida. Israeli naye ilidhani kuwa hivi vita vitakuwa vya kawaida, tutakwenda tutapiga, hakuna chochote. Lakini lililotokea chote tunalijua. Wairani wamesimama nao, Wamarekani wanasema toe to toe, yani dole gumbe kwa dole gumbe, macho kwa macho, pambana na Marekani mpaka leo. Na Marekani taratibu, ile heshima yake, ile watu kudhania Marekani ana nguvu sana, kwa hakika na nguvu, lakini anawezekana. Lakini ile fikra kuwa Israeli inaweza kupigana peke yake, leo ile myth kwa Israeli haiwezekani imekwisha. Waisraeli ni kama watu wengine wote tu, wanawezekana, na bila ya Marekani Israeli hawezi kuingia kwenye vita. Israeli hawezi kupambana na Irani uso kwa macho bila ya msaada wa Marekani. Hili sasa linafahamika, na kama narudia tena kusanga navyosema kwa nyuma, ni kuwa hali ya Mashariki ya Kati imebadilika sana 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 sana. Mungu atakapojalia vita hivi vitakavyokwisha,
na Iran itakapokaa sasa kuhangaika kujenga nchi yao, hali kadhalika Israeli itapokaa sasa kujenga nchi yao, kile kibri cha Waisraeli hakitakuwepo tena. Na hili ndo watu wote wanachoomba, kuwa watu waishi kwa salama na kuheshimiana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.